ichokwadie ichokwadie ichokwadi maria lipo ichokwadi maria lipo ichokwadi aleka mikono pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ambayo tunasema usikae chini. Leo ni siku ambayo tunatangaza wema wake Bwana. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Mungu alipotuumba, alituumba kwa mfano wake. Na kusudi lake Bwana lilikuwa ni tuishi katika wema wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ebu tanti your neighbor na umuambie, chanzo chetu kilikuwa kwa Mungu. Chanzo chetu kilikuwa ni kwenye pale kwa Mungu. Na ndio sababu siku ya leo akatutolea mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe msalabani na ili tukaweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ilipoingia ikatuondoa karibu na Mungu. Haleluya. Tuketi chini katika jina la Yesu na tumshangilie Bwana na umwambie huyo mwingine, Jesus loves you so much.
Mwambia Yesu anakupenda. Ni kwa sababu siku ya leo amekuokoa. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku ambayo tunakuwa na praise and worship. Yani we spend most of the time praising and worshiping God. Because the Lord dwells in the presence of the praises of his people. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapomsifu Bwana, Mungu anapatikana. Hallelujah. Katika Biblia tunajua ya kwamba there are so many people who praised God and he won their battles. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nasi siku ya leo tunapomsifu Bwana, Bwana anatupigania vita vyetu. Hallelujah. Jambo lililo na maana ni kuishi katika ndani yake Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo kile ambacho tunataka kutangaza ni ya kwamba Jesus paid it all. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ujumbe wangu adhuhuri ya leo ni kwamba Yesu alilipa yote. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo lile andiko ambalo tunaenda kulisoma, ninajua ya kwamba muda wetu umeenda. Lakini ninajua ya kwamba tutaenda kusoma. Utaenda kusoma kitabu cha Warumi 5 mstari wa 12 mpaka 17 uelewe jinsi ilivyokuwa pale mwanzo. Ya kwamba Mungu akamuumba mwanadamu, akamuumba Adam, lakini dhambi ikaingia katikati. Ya kwamba alipomuumba Adam, dhambi ikaja katikati. Katikati ya Mungu na Adam, ikaweka kivuli pale. Ya kwamba kumfikia Mungu ilikuwa pia ni mambo magumu. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema mingi. Our God is God full of mercies. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Our God is a loving God. Ni Mungu aliyetuangalia akaona mahangaiko yetu katika dhambi. Akaona mahangaiko yetu kwa sababu wakati ile dhambi ilipokuja tulihesabiwa wenye dhambi. Hallelujah. Sisi ambao hata hatukuwa tunajua ya kwamba Adamu alifanya ile dhambi, tukaanza kuhesabiwa wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akatazama akaona mahangaiko ya mwanadamu. Na akaona ya kwamba ni vizuri ni muokoe mwanadamu. Ni kwa sababu gani? Huyu mwanadamu sio kila mwanadamu aliyetenda dhambi. Lakini yule aliyetenda ile dhambi ni Adamu. Hallelujah. Lakini kwa the love of God akaona washa ni muokoe mwanadamu. Akamtuma Yesu Kristo afe msalabani. Akafanyika dhabihu. Akaibishwa msalabani. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Akaibishwa kwa sababu yako. Akatusiwa pale msalabani. Akamwagiwa mate. Akadhihakiwa kwa sababu yako. Kwa hivyo siku ya leo, we have to praise our Jesus. Praise the name of the Lord. We have to praise our God. Hallelujah. And praises moves mountains. Hallelujah. Praises demolishes the strongholds. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tunaposoma haya, tutakaposoma hiyo, hatutasoma sahi, enda usome yale. Lakini nataka tuende katika kitabu cha Wakorosai, Colossians 2, the book of Colossians 2, tutasoma 13. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika hapo sema haleluya. Ukifika pale Colossians 2 and 13. Wakorosai 2 mstari wake wa 13. Maandiko yanasema, nitasoma kwa Kizungu. When you are dead in your sins
And in the uncircumcision of your sinful nature, God made you arrive with Christ. He forgave us all our sins. Bwana asifiwe. Having cancelled, number 14, having cancelled the written code with its regulations that was against us and that stood opposed to us, He took it away, nailing it to the cross. Bwana asifiwe. And having disarmed the powers and authorities, he made a public spectacle of them, triumphing over them by the cross. Bwana asifiwe. Bwana katika jina la Yesu, tunaposikia upendo wako msarabani, tunaomba Bwana unene na mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Bwana asifiwe sana. Tunamtazama Yesu. Maandiko yanatuambia tulipokuwa wafu katika dhambi. We were dead in sins. Hallelujah. Wakati ambapo tulikuwa katika dhambi, tunafananishwa na watu ambao wamekufa. Ni kwa sababu wakati ambapo tuko katika dhambi, hata dhamiri yetu haina uoga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo umempokea Yesu, Roho Mtakatifu anaingia na anaishi ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Na ni kwa sababu hii hata unapoenda kutenda dhambi, ama wakati ambapo umetenda dhambi, unasikia ya kwamba kuna sauti ambayo inakuongeresha. Kuna sauti ambayo inakuambia unatenda maovu. Kuna sauti inakunenea na inakuambia hiyo njia ambayo unapitia sio njia iliyo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kujua ya kwamba wakati umeokoka na Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, umeacha ya kale. Bwana Yesu asifiwe. Hauhesabiwi ya kwamba umekufa, unahesabiwa ya kwamba umefufuka pamoja na Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini wakati mwingi tunapoondoka katika njia zake Bwana, hata dhamiri yetu inakufa. Pray the name of Jesus. Unakuta mtu ambaye tunajua ameokoka, hata kutenda dhambi kwake sio shida. Hata kunena mambo mazito sio shida. Hata kusema maovu sio shida. Hata kutazama picha mbaya sio shida. Pray the name of Jesus. Lakini mapenzi ya Bwana ni yapi? Pale tumesoma, God made you arrive with Christ. He forgave us all our sins. Bwana asifiwe. Yani Mungu kwa upendo wake, kwa sababu ashamtoa Yesu Kristo pale msalabani, na Yesu amekufa kwa sababu yetu. Damu imemwagika msalabani kwa sababu yetu. Nayo mapenzi ya Mungu ni yapi? Ni kwamba tuishi na tuishi uhai ambao umepeanwa na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tuingie pale 14. Maandiko yanasema nini? Having cancelled the written code, the code that was written on your face. Hallelujah. Shetani alikuwa amekuweka alama ya kifo. Shetani alikuwa amekumark for death. But when Jesus came, he cancelled that code. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yewe si mtu ambaye atakufa na asahaulike. Wewe sio mtu ambaye ataondoka duniani na asahaulike. Ni kwa sababu uliyeitwa naye Mungu, ile code ama yale maandiko yametolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uso wako sio ule wa zamani. Uso wako umeunganishwa pamoja na Kristo. Na Kristo anajua ya kwamba huyu ni wangu. Bwana asifiwe sana. Na anasema nini katika maandiko? He who touches you touches the apple of my eye. Pray the name of Jesus. Kwa hivyo Yesu anajua ya kwamba huyu ni mwanangu. Huyu ni mtoto wa, huyu nimemnunua na damu ambayo ilimwagika msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Having cancelled the written code with its regulation. Kuna mambo hata katika maisha yako
ambayo yalikuwa ya kuzuie katika kufanya mambo kadhaa. Familia yenu ilinenwa ya kwamba nyinyi ni maskini. Familia yenu ikasemekana hakuna mtu atafikisha miaka 70. Familia yenu inanenwa ya kwamba hawajiwezi. Familia yenu inanenwa hatuwezi kuzaa watoto. Familia yetu inaambiwa haya na yale. Bwana asifiwe. Maisha yako pengine yakatabiriwa kifo. Maisha yako yakatabiriwa kutofaulu. Maisha yako yalikuwa yametabiriwa kutoendelea. Lakini wakati umemjua Yesu, the regulation was removed. Pray the name of Jesus. Pray the name of the living God. Ya kwamba wewe hautaweza kujenga ile nyumba. Wewe hautawahi kununua ile plot. Wewe hautaweza kununua ile gari. Na leo tunaombea gari ya mtu hapa kanisani. Praise the name of Jesus. Ya kwamba wakati ambapo hatukuwa tunamjua Yesu, there were some regulations which were put by the devil. Hallelujah. Wengine waliendewa katika uramali, wengine wakaendewa katika witchcraft, wengine wakaendewa katika mambo mambaya, wengine wakafungwa tumbo zao hawawezi kutoa watoto, wengine wanaume wakafungwa hawawezi kuzaa watoto, lakini wakati tumemjua Bwana, those regulations are removed in the mighty name of Jesus. Pray the name of the Lord. Ya kwamba loloti ambalo lilikuwa limetambuliwa kinyume chako lilitolewa na Bwana. Haleluya. Kutoendelea kwako kulitolewa na Bwana. Kutofaulu kwako kulitolewa na Bwana. Na ndio siku ya leo mimi ninajua ya kwamba tuko na watu wengi ambao wanaendelea katika hili kanisa, ambao ni Wakristo na waendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiangalia nyuma wanasema ni kweli Bwana ni Ebeneza. Praise the name of Jesus. Tusome pale the same verse. He took it away, nailing it to the cross. Bwana asifiwe sana. Yale mambo yalikuwa mazito. Wakati ambapo hatukuwa tumemjua Bwana, Yesu akayashukua, akayatudika msalabani. Na akasema imekwisha. Pray the name of Jesus. Hallelujah. Every code that was written, iliishia pale msalabani. Every regulation that was put, iliishia pale msalabani. Anything that is against you, iliishia pale msalabani. Dugu yangu ninakuambia hivi, the only that thing that you need to know is to accept Christ as your personal savior and the person or the one who washed your sins. Bwana asifiwe sana. Geukia mwenzako umuambie, lolote lililotabiriwa kinyume na wewe lilipigiliwa pale msalabani. Hallelujah. You are no longer the same. Mwambie, you are no longer the same because you have been saved by the blood of Jesus. Pray the name of Jesus Christ. Hallelujah. Na wakati haya yalikuwa yakitendeka, Yesu alikuwa amejitoa yeye, akatolewa kama dhabihu katika maisha yetu. Kwa nini tusimsifu Bwana? Kwa nini tusimtukuze Bwana? Kwa nini tusimuibie Bwana? Kwa nini tusione the victory through Christ, the victory through the cross? Pray the name of Jesus. Wengine wetu tunasubuka sana kuangalia mambo vile atakavyokuwa kesho, vile ambavyo ulimwengu unakusomba. Lakini wacha ni kuambia siku ya leo, you only need to look at the cross. Pray the name of Jesus. Utazame tu msalaba na useme yalikwisha. Na Yesu ulikufa kwa sababu yangu, na sipitii hili mara tena, ni kwa sababu niko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na umuambia umeniosha kwa damu ya mwana kondoo. Hallelujah. Na haya yote yataisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa ingine tunasubuka sana na maisha yetu. Tunasubuka ni nini tutakula. Tunasubuka sana na kazi zetu. Tunasubuka sana na competitions. Tunasubuka na mambo mengi. Tunasahau ya kwamba there is only one hope which cannot make us hopeless. Bwana asifiwe sana. The hope in Christ. Bwana asifiwe. So, nataka ni kuambia nini?
he nailed every difficulty at the cross. Hallelujah. Hallelujah. If you believe so, pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Mstari wa 15 na ninaenda kumalizia. Inasema aje. And having disarmed the powers and authorities. Oh, hallelujah. He disarmed the powers. Hallelujah. He disarmed any power that can come against you. Pray the name of Jesus. Yani alitoa silaha yoyote ambayo imeudwa kinyume na wewe na akaitua, akaichukua na akasema ya kwamba, this is my son, this is my daughter, this is my servant, do not touch this one. Pray the name of Jesus. So every power is disarmed. The power of witchcraft is disarmed. Hallelujah. The power of defeat is overcome. Bwana asifiwe sana. The power of diseases. Hallelujah. Magonjwa ambayo wanabatanishwa na familia. Hawa wanafikanga miaka 40 wanaanza kukosa kuona. Wanakuwa viwete wakiwa 40, wengine wanaanza kugojeka wakiwa 30. Jesus disarmed all those powers. Pray the name of Jesus. Tushangirie Bwana na tumshangirie, tumwambie akuba asante, because you have disarmed any power that is going against me in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. We just need to accept and believe that God and Christ are one. Bwana Yesu asifiwe sana. He made a public spectacle of them. Oh yes. Hallelujah. I don't know if you understand that. Yani maandiko yanasema, wakati aliposhukua zile silaha zilizoudwa kinyume na wewe, alizionyesha wazi. Hallelujah. Akasema kunao walikuwa wanakufa, lakini siku ya leo hawatakufa. Bwana asifiwe. Kuna wengine wameambiwa wako na kansa, lakini hawako na kansa katika jina la Yesu. Kuna wengine wameambiwa hawawezi kuzaa watoto, lakini siku ya leo wanazaa watoto. The only thing that we need to do is to believe that Christ died on the cross, and everything that he took, he nailed it on the cross. And he made a public spectacle ya kwamba hata maadui wanaona wamama wanapata watoto. Hata maadui wanaona watu ambao walikuwa wagonjwa, familia ambao ilikuwa na magonjwa, familia ambao haikuwa inaendelea, watu wamanunua magari makubwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao hawako na plots wamenunua maplots zao. Bwana asifiwe sana. Watu ambao hawangesomesha watoto, watoto wao wanafika university katika jina la Yesu Kristo. Watu ambao walikuwa wametambiliwa watoto wao watakunywa mbagi miaka yao yote, wanakuta watoto ambao ni wachungaji katika jina la Yesu Kristo. Na tunaombea watoto wetu, na tunaombea familia zetu, ushindi unaotokana na nguvu za msalaba. Pray the name of Jesus. There is God in heaven. There is God in heaven. There is God in heaven. Kuna Mungu aliye mbinguni na anatutazama. Anatazama yale ambayo tunapitia, lakini sisi ni tufuate njia zake. We are winners in Christ. Praise the name of Jesus. Taka tusimame katika jina la Yesu Kristo. That is the message that I was just coming to tell you. Ya kwamba haya yote yalitendeka, but they have been nailed on the cross. Praise the name of Jesus. There is victory in praises. Bwana asifiwe. The only thing we need to do is to praise and believe our God. Geukia mwenzako mwambie, there is victory in praises. There is victory in praises. There is victory in praises. Hallelujah. There is a song that says, Jesus paid it all. Oh, to him I owe. Sin has
had left a crimson stain, he washed white as snow. I hear the Savior say, thy strength it is small. Shout of weakness, wash and pray. Fight in me, thine enemy know. Jesus paid a toll, oh, to him I owe. Say, had left a crimson stain, he wore. Repeat again, Jesus paid a toll. Jesus paid a toll, oh, to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed white as snow. I hear the Savior say, thy strength it is small. Child of weakness, watch and pray. Fight in me, thine only know. Jesus paid a toll, oh, to him I owe. Had left a crimson stain, he washed white as snow. Thee were me, more than a fine name. Leude mokore kidire dire wame ya mo dara faile ne howare hekeile leude moko. Jesus paid it all. Jesus paid the toll, oh, to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed white as snow. Jesus paid the toll, oh, to him I owe. Jean had left a crimson stain, he wore she's white as snow. Asante Bwana kwa kuosha dhambi zetu. Asante Yesu kwa kutufia msalabani. Ukasema yamekwisha. Yale yaliyokuwa yametufunga Bwana ukayatundika msalabani. Na ukasema yamekwisha. Ukanyesha hata adui zetu waliotulenga katika vita vyetu Bwana, ukawaonyesha ya kwamba wewe ni mshindi juu ya washindi. Ukatushindania. Na siku ya leo Bwana tunakutazama, tunasema ni asante. Magonjwa yote Bwana ambayo yalikuwa ndani yetu Bwana, tunaamini yameponywa. Mambo yote mazito ambayo yamekuwa magumu katika mioyo yetu, tunaamini yameondolewa na yametandikwa ama yametudikwa katika msalaba wako Yesu. Tunakuamini na kukupenda katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba na kusadiki. Tuseme amen. Tumshangilie Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Au muambie huyo mwingine, hakuna mzigo ambao utakusukuma. Muambie hakuna mzigo.